ndugu na dada katika kristu na kualika kwa tafakari yetu ya siku ya leo kwa majina ni steve mbugua thoidhi toka jimbo kuu la mombasa kenya leo tafakari yetu ni kuhusu kushukuru mungu kwa njia ya leo napenda kusema asante sana yesu thank you lord jesus namshukuru mungu zaidi kwa ajili wiki jana siku chache zilizopita nilitoa fundisho la kuomba msamaha wake mungu as lord utuhurumie ee eh, bwana nikiomba huruma yake na msamaha wake na nikimlilia mungu pamoja na we na watu wengi najua mliomba sana kuhusu ki, ki, kibunga hidaya ambaye ilikuwa igonge coast region ya kenya mombasa na maeneo mengine kilifi lamu malindi na kuleta hali mbaya uharibifu mkubwa maafa na mambo mengi ambayo ambayo yatatendeka tukamlilia mungu kwa pamoja na dakika wa chache au masaa machache baada ya lile somo na kuomba watu asali wa kuna kikundi kilikuwa kinaomba kenya na mataifa mengine kwa ajili ya nchi ya kenya na kile kibunga masaa machache baadaye tukasikia habari kwamba kimebadilisha njia mwelekeo kidogo kinaelekea nchi jirani ya tanzania tukawa tunalilia majirani zetu tanzania na kile kibunga kiendelea kubadilika baadaye kikafifia na mwisho ikaja kafa kabisa bila madhara makubwa kama ilivyosemekana jambo hili si la chukua rahisi mbali ni jambo muhimu ndio maana leo natoa somo kabisa kumwambia mungu asante unajua mara nyingi nguvu ya shukrani shukrani ina nguvu sana na kama sala zako huwa na shukrani basi kuna kasoro kwenye sala zako inafaatunamshukuru mungu kwa kila jambo tisa utakumbuka wale wakoma 10 ambao yesu aliwaponya alipowaponya wakaambia waende kwa makuhani wajionyeshe ili wapewe hati ya kusema wako sawa walipokuwa njiani wanaelekea kwa makuhani wakatambua kwamba ukoma, ukoma haumo tena walekenda kama kawaida na pengine mi natnga kuwa mmoja walekenda walipoona wako sawa kila mmoja alikumbuka shughuli zake yale hajafanya kwa muda wote amba amekuwa mgonjwa ile biashara yangu zile ngombe zangu ile duka yangu kazi yangu ule mdeni wangu anaye hela ana hea walikimbia kwa shughuli za kawaida shughuli ambazo, ambazo zinatukamata akili mpaka nasahau kana kwamba kuna mungu shughuli ambazo zinatukamata akili mpaka tunauwana kwa ajili ya vitu vya dunia shughuli ambazo zinatukamata akili mpaka nakuwa wanyama kwa wengine nakuwa wanadamu ambao hatueleweki na ndio maana kati mwingine mungu anaruhusu mambo fulani yatendeke ili ufahamu wetu ufunguke akili ikumbuke kwamba kuna mungu mbinguni ikumbuke kuna aliyeumba bingu na nchi na hivi vitu ambavyo tunavyojivunia ni vya muda ni vya kuisha mhubiri anasema ubatili vanity ni vitu ambavyo vitapita tu walekenda walienda kwa shughuli za kawaida yule mmoja akarudi kwa yesu kusema asante bwana akaa namuuliza simliponywa kumi walekenda wako wapi sema sijui mi ndo nimerudi bwana akasema mmoja aliyerudi basi nenda zako imani yako imekuponya imani yako shukrani yako kumbe moyo wa shukrani una imani kubwa ndani mwake ikamponya ikamwokoa sasa yule mmoja akupata uponyaji tu wa mwili sio ukoma tu wa mwili uliondoka mbali ukoma aki akapata uokovu ndio nguvu ya shukrani unajua moyo wa shukrani unaendana na kumsifu mngu hauwezi kumshukuru mtu bila kumsifu unapomshukuru kuna sifa ndani yake ndio tupate kujua nguvu ya kushukuru na kumsifu mungu moyo nao msifu mungu moyo ambao hauna shukrani ni moyo moyo wa wa manung'uniko wa manung'uniko nimesema kwenye kitabu changu cha maturing in the holy spirit kukomaa ndani ya mtakatifu ya kwamba hatua ya kwanza ya kukomaa ni moyo wa shukrani kama umekuwa mtu mzima na ni manunguniko kila saa basi ni kitoto kikubwa bado lakini na uvumilivu aliyekomaa na shukrani ni miaka michache tu ndio tumetambua umuhimu wa hewa kupumua daudi anasema kila kiumbe chenye pumzi kimsifu bwana lakini miaka mingi hatukuelewa hilo neno mpaka korona imekuja ndio tukajua gharama ya hewa watu wengi walikuwa kwenye mashine wanalipa mahela mengi kupumua maelfu na maelfu ishirini wengine moja kupumua kwa siku leo hii mungu akaamua kuletea bili yako ya hewa sio kitu kingine mbali hewa ambayo umepum'ua tangia uzaliwe mpaka leo hewa uliyepumua elfu kumi kwa siku au elfu moja kwa kila siku piga na siku miatatu tano kwa mwaka piga na miaka yako nani anaweza kuafod hiyo hewa basi kama hewa pekee hatiwezi kuafod tumshukuru mungu ya kwamba unapumua kuna wengi ambao jana walikuwepo leo hawapo hawezi wakamsifu mungu hawezi akamshukuru mungu haijalishi unapitia nini najua hali ni ngumu kwenye mafuriko wengine hawana makao lakini unapumzi mshukuru bwana unapomshukuru mungu ndipo unapompa motisha unampa nguvu unamfurahisha moyo wako anafungua njia pasipo na njia ndio maana daudi anamsifu mungu kila wakati kila wakati anamsifu mungu abrahamu isaka na yakobo anamkumbusha mungu uliyetengeneza barabara baharini mungu uliyeonyesha mvua ya mikate mungu uliyetoa maji kwenye jiwe mungu ambayo hujawai kushindwa utaai kushindwa anamsifu mungu anamkumbusha na ile hali kubwa aliyenaye mbele yake inayeyuka haijalishwi na kansa ijalishwi na ukimu msifu bwana mtukuze bwana bado una nafasi nyingine kumbuka mili hii hata walio na mili mizuri bado itakufa itaoza itanuka italio na mchwa nafsi yako itaenda wapi kama una kansa ya mwili hauna kansa ya kiroho mshukuru bwana usipoteze kiroho kwa ajili ya mwili kuna wengi wamepoteza majumba yao kwenye ma mafuriko haya shukuru mungu hali si rahisi pamoja na maumivu maumivuao tafuta moyo wa kumshukuru mungu na mungu asante ingawaje nyumba yangu imeenda bado niko hai uhai ndio muhimu daudi anaona simba hali ngumu ambaye mi na tukiona tutakimbia badala yakimbia anaanza kumsifu mungu na kumshukuru mungu wa baba zetu abraham isaka na yakobo wewe hujawahi kushindwa utkshindwa barabara baharini maji kwenye myamba unanyesha mvua ya mikate nyama jangwani mungu anafurahi anatia nguvu zaidi kwa kijana kijanauu mdogo sio mwanaume mzima kijana mdogo kijana apewa nguvu anashika simba kwa mikono yake anararua kwa ajili ya moyo wa shukrani muujiza unatendeka na, na miujiza mingi inatokana na moyo wa shukrani moyo ulio na imani yule mkoma mmoja anaambia imani yako imani iliye na shukrani ndani mwake imekuokoa daudi alishinda vita vingi kwa ajili ya moyo wa shukrani ameshinda simba leo kesho dubu akija yule bea anamshangaa jana limeshinda simba o anakuja kufanya nini anamkamata kwa mikono na mrarua kesho yake akaenda ya kupeleka chakula kwa ndugu zake anaona goliathi anaona wale wanajeshi wale wa taifa la Mungu wamekaa kwenye koto wamekujikunyata wame kwenye kona uoga mwingi. Yeye anawashangaa. Sasa mimi nimeshinda simba huyu nani? Anaambia mfalme usijali, huyu jamaa nitamshinda. Kijana mdogo hata kuvalia sare za vita hajui, hawezi. Ni nzito zile boots. Anaenda na kakijiti na jiwe ndogo tu. Goliath anamtazama anauliza Israeli yani kwa jeshi lenye lote mlana mletea kijana mdogo a boy huyu nitamchinja na kumpa ndege waangani daudi anamkumbusha huwa unakuja na mikuki unakuja na ngao unakuja na vifaa vyote vya vita lakini mi nakujia kwa jina la bwana mungu wa majeshi wa israeli nakujia kwa jina jina tu mi nawe tuna jina jina la yesu ni ngome imara jina la yesu likitajwa kila goti pigwa binguni duniani na kuzimu leo kwa jina hilo naomba mungu nyoshe mkono wako usimamishe mvua ya, ya uharibifu usimamishe mafuriko yanayotuangamiza tunakulilia pamoja na kushukuru hidaya imeondoka tunaomba bwana utondolee mafuriko tupe mvua ya kutubariki mungu tuhurumie kama ni maovu yetu madhambi yetu naomba huruma yako ni mungu mwenye huruma na rehema nyingi ulivyosikia kilio cha wana ninewe naomba sikia kilio chetu si kwa maana sisi ni wazuri mbali huruma yako kuu yesu msalabani ulisema amekwisha ulivyosikia kilio cha danieli mtu mmoja kwa ajili ya taifa ukasema wakati ali ile sala moyoni alipoisikilia bwana ulijibu ile sala naomba kilio chetu kisikie asante kwa hidaya tunaomba mungu pamoja na hiyo no mafuriko ayo tuondolee watoto wetu wapate kurudi shule bwana inawezekana hata kwa siku chache wanaweza wakarudi serikali imesema wamefunga shule haijulikani mpaka lini lakini we unaweza ukitamka neno hata wiki ijayo wanarudi shuleni kwa maana ni mungu unaweza yote tunakulilia bwana daudi alienda kwa jina lako akamwangusha goliati kwa kajiwe kadogo akamchinja na watu wote wakafurahi bwana unaweza jina lako linaweza yesu daudi kila wakati na msifu mungu na mungu anamjibu sala zake mpigania kwa njia za kipekee yesu mwenyewe anatonesha umuhimu wa kushukuru anapoinua ile mikate mitano na samaki wawili jambo la kwanza yesu analofanya anasema baba nakushukuru anamshukuru mungu ndio baadaye anamega ile mikate anawagawia watu wanakula shiba mpaka wanasaza wanaume elfu tano wa mama na watoto elfu nyingi nyingi tu wanakula wanasaza shukurani inaleta mujiza moyo wa shukrani nafanya mijiza mingi sana moyo wa shukrani namfurahisha moyo wa mungu na mungu akifurahi baraka zinadondoka kwa wingi hata kabla razaro hajafufuliwa yesu alipoenda pale kwanza alisema baba na kushukuru kwa maana kila wakati unanisikia shukrani ina imani ndani unashukuru kwa maana unajua yupo na anakusikia kila wakati alivyosema kabla lazaro kufufuka shukrani imeleta miujiza mingi kwa yesu kwa daudi kwa wengi tu ambao wana moyo wa shukrani hata kwenye hali ngumu unapomshukuru mungu anafurahi anasema o oh umekomaa kwenye imani umekomaa kwa kumwamini unakuwa kama ule mkoma anasema imani yako imekuponya mungu wetu na bwana wetu umeondoa madhara makubwa yaliyotangazwa hayakuwepo na ayatakuwepo tunaomba bwana hata hii mafuriko haya bwana upate kutondolea We ni mungu wewe ni mungu nayeweza yote tunakulilia tafadhali mungu wetu bwana wetu tuondolee hali hii kama ni uovu wetu bwana ulishachinja yesu sadaka sadaka kwa ajili yetu ameshachinjwa kwa ajili yetu ulimtoa mwanaa pekee kwa upendo ulio nao kwetu kama ni uovu wa serikali yetu wasamehe bwana kama ni maovu yetu bwana samehe tumetia najisi nchi maovu mengi mauaji mengi kwa ajili ya hela tamaa nyingi mandugu wanauana mabibi na mabwana wanauwana serikali watu wanauwana kwa ajili ya hela hongo nyingi umalaya mwingi mungu sisamehe tuhurumie tumenajisi nchi lakini yesu damu yako inatosha tupe neema ya kujirudi tupe neema ya kunyenyekea bwana ukaponya nchi yetu na ukaturudisha kwa njia zako bwana unaomba msamaha tunaomba naomba nombatakas kwa damu yako naomba tupiganie tuangazie tuongoze. baba naamini kabisa kwa sababu tuwema, mbali huruma yako ni kubwa tuhurumie watoto wetu warudi mashuleni mashule aliyeharibika atengeneza njia yatengenezwe watoto warudi wakasoma watoto wasio na hatia na utukufu wote ukurudie enzi na mamlaka tena bwana asema ni asante sana asante sana asante tena sana kwa hidaya kibunga kuondoka na kushukuru kwa maana amini hata mafuriko yanaondoka kwa njia kristo tunaomba na kuamini amina kwa jina la baba na mwana roho mtakatifu amina napenda kushukuru sana kwa ajili ya kusikiliza chanel hii ya youtube ya steve wa yesu na kama umependa mafundisho haya unaweza bonyeza kile kidude cha like na pia bonyeza kile kidude cha subscription, na ile kengele ya notification ili kila wakati fundisho mpya linarushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako asante sana na mungu akubariki babaye bye.